Unapokea taarifa habari kutoka DW, jina langu ni Emmanuel Terer. Rais mteule wa Kenya William Ruto amesema kama kuna kesi yoyote mahakamani ya kupinga matokeo ya uchaguzi, basi watashiriki katika hilo. Hatua ya tume uchaguzi Kenya IEBC kuahirisha uchaguzi wa kaunti ya Mombasa na Kakamega kwa muda usiojulikana imekosolewa vikali na viongozi wa eneo hilo. Mwenyekiti wa jumuiya SADC ambaye pia ni rais wa Malawi Lazarus Chakwera amesema Afrika inapaswa kujitegemea na kuepuka kutegemea nchi zilizoendelea kiuchumi. Felician Kabuga anayetuhumiwa kufadhili mauaji ya kimbari nchini Rwanda atapandishwa kizimbani tarehe 29 kulidhihaki Uholanzi. Wizara ya mambo ya nje ya Urusi imepinga pendekezo la katibu mkuu Umoja wa Mataifa Antonio Guterres kuondoa shughuli za kijeshi kwenye kiwanda cha nishati ya umeme wa nuklia kinachokaliwa na majeshi ya Urusi. Hii ni DW.